back to my YouTube channel. It's your girl again, MO Boss Lady, Mama Mokonzi. Yeah, karibu tena watu wangu na wakaribisha tena kwenye hii YouTube channel yangu ya MO Boss Lady. Yeah, niko tena mbele zenu kwa siku ya leo. Kwa sababu kuna mambo mawili ambayo yananifanya nije kwenye YouTube kwa siku ya leo. Only two things, that's the reason why I am here today. Ya, yeah, bila kwenda kusahau, nita introduce kuko hizi dresses, hizi kanzu ambayo mimi naivaa, kanzu ambayo naivaa, let me get closer, iko na pocket mbili. Kama unahitaji, unaniambia tu kama unahitaji kanzu hii na size yako. Kanzu hizi ziko available. Why sana kabla hazijaisha. Yeah, okay. Jambo la kwanza ni kwa sababu huu mwezi wa tano, tuko na matatizo sisi wafanyabiashara. Sijui kama ni wafanyabiashara wengine ama kama ni mimi mwenyewe, kama ni mimi peke yangu. Post office iko na tatizo ya kudeliver, ya kutuma mzigo. Yani iko na matatizo ya tuseme sisteme zao zinaweza kuwa ziko slow, ama sijui naweza nikafasiriaje. Kwa sababu kuna watu wengi kabisa huu mwezi wa tano nimewaza kuwatumia nguo, zimefika nyuma kabisa sana. Yani kwenye receipt, kwenye tracking number, wengi ilikuwa inabidi wapokee nguo zao Saturday. Yani last Saturday. Lakini ilifika last Tuesday, hawajapata mzigo. Na ingine mzigo ambayo iliweza kuondoka Wednesday last week. Mpaka leo hivi tuko tunaongea hawajapokea mzigo. Lakini ukitraki mzigo, wanaonesha kama mzigo umeshaondoka kwenye state yangu, uko kwenye state yao. Sasa sijue kwa nini watu hawapati mzigo. Mimi nimeshafanya claim kawaida yangu, nimeshafanya claim kwenye post, nasubiria tu matokeo. Ya, lakini kawaida muwe wavumilivu wateja wangu, na waheshimu sana, na ndo maana nimekuja leo. Nimekuja hapa YouTube ili niwaambie, ili nyinyi wote muweze kujua kile ambacho kinaendelea. Kwa sababu kukaa kimya sio jambo la muhimu sana. Haiko vizuri kukaa kimya, kwa sababu wengine wataanza kufikiria ni scammer, vitu vya Boss Lady vinakuwa vinakawia. Hapana kabisa. Ukifuata wateja wangu wale wa VIP wangu, nikiwatumia mzigo inachukuaga ni siku mbili ama siku tatu, ikikawia ni siku tatu siku nne. Lakini kuna mizigo ambayo imeenda, kuna nguo ambazo zimeenda zimeshafanya wiki hazijafika. Kwa hiyo, na hiyo pia iko zaidi ya uwezo wangu. Mimi sijui naweza nikafanya nini. Mimi sifanyagi kazi kwenye post office. Mimi ni mfanyabiashara tu. Ukituma pesa zako, tunatia mzigo kwenye maboxes zinaenda. Ikiondoka state yangu mimi, ikiwa state ya state yako, hapo uwezo wangu hauko, ni kuendelea tu kuvumilia na kuwa mvumilivu. Jambo la mimi kufanya tu ni kwenda ku post office na kuwaulizia kwa nini mzigo umekawia. Ndio kitu ambacho kenye mimi naweza nikakifanya. Ndio ilikuwa jambo la muhimu sana kwa wateja wangu wote duniani nzima, around the world. Wote wateja wangu wote, all my customers. That was the first information I wanted to give you people. Na jambo la pili ni wale wote ambao walikuwa wanatafuta nguo, zile nguo za rouge na zile za green. Nimeziingiza tena, nguo zimefika, niko nazo kwa sasa, ziko available. Kwa wale watu walikosa ile nguo ambayo walikuwa wanatafuta, niko nazo. Basi stay tuned, ikala kuwa mvumilivu kwa hii video ili uone nguo ambazo niko nazo ambazo zimebaki. Yeah. Hii hapa pia, hii nguo mnaona ni nguo ya zamani sana, hii nguo ni nyuki. Hii hapa pia bado nikingali nayo. Ikingali, kuna baki mbili za hii bado ikingali. Zile zenye sitaonesha hapa manake zimeshaisha. Hiyo hapa bado ingali. Naiweka hapo. Wale wote ambao walikuwa wanatafuta hizi nguo zimerudi tena. Wale wote ambao walikuwa wananipigia nikamwambia nguo zimeisha lakini walikuwa wanazipenda. Hii ni Kwan Super Wax. This is a Kwan Super Wax. Kwan Super Wax. Wale watu wanataka hii Grand Super Wax ya red, iko available. Zimeingia kabisa, usikose.
na wale wote ambao walikuwa wanaomba hizi za green zimefika. Ndio jambo lingine ambalo lilikuwa la muhimu sana. Ndio jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kuwajulisha wateja wangu. Nawaheshimu sana na mimi nawapenda. Na mimi najua mnaniependa na mnaniheshimu. Ya na biashara business yangu mimi haikuwa ngisi kama hapana. Ni biashara ambayo iko ya ukweli na uaminifu. Ngisi mnavyoniamini na mimi nawaamini. Kwa heshima zenu ma VIP wangu. Waliohitaji nguo bado tukingali nayo. Kwa hiyo karibu. Hizo nguo bado zipo. Kwa hiyo usiogope kupiga simu. Kwa hiyo namba iko hapa juu, hii namba hapa ya WhatsApp utapata. Na utatupata. Na ukitaka kama una hauna simu unaweza kaandika kwenye email yetu ya mobossled@gmail.com tutapata message yako na tutakujibu kwa haraka sana. Wale wote walikuwa wanataka nguo ya red, wale wote walikuwa wanatamani nguo ya red tuko nayo. Kwa hiyo karibu wateja wangu. Karibu sana. Usikose nguo nzuri. Hizo nguo tuko nazo tu nyingi kabisa. Usiogope. Eti oh, ni nguo moja tu. Eti ni nguo moja tu. Ziko tu nyingi. Chukua screenshot, unanitumia. Unatuma hela zako. Sisi tunapokea pesa kwenye sehemu zote, mitandaoni yote. Tunapokea pesa ku Cash App, tunapokea pesa ku Western Union, tunapokea pesa ku Zelle, tunapokea pesa ku MoneyGram, tunapokea pesa cash. Na hii bado ingali. Excuse me. Wale wote ambao wenye walikuwa wanahitaji nguo mkala ya blue bado ikingali. Iko nguo sana safi, nguo ya utamu. So karibu wateja wangu, karibu. Msikose nguo za utamu kwa MO Boss Lady. Sasa si nimesema nguo ziko nyingi. Piga simu upate ya kwako. Tena mambo ya kusema niwekee ama unikamatie mafoto, hapana. Mafoto ni kazi. Kwa hiyo kama wewe unapenda kamata screenshot, unaona gisi niko nakuonesha. Ukituma screenshot hivi gisi ilivyo, mimi nitajua ni nguo gani. Inaonekana vizuri sana. Nguo ya heshima, hizi ni manguo za VIP. Nguo za kuvaa kwenye ndoa, red carpet, ma graduation za watoto wetu. Kwa hiyo usikose kupata nguo safi sana. Kwa hiyo karibu nyinyi wote. Bado niko nazo nyingi sana. Karibuni. Usikose kupata nguo safi. Hizi ndo kala zenye niko nazo, kwa hizi za red na kwa zile za green. Zingine ziko mjia, walisema kama zitafika Wednesday. Zilipasha fika Monday. Zilipasha fika Thursday. Lakini angalia hivi hazikuji. Excuse me. So kwa hiyo sijui ni tatizo gani ya watu wa post. Sio tu kwa upande wenu tu wateja wangu, hata mimi nguo zilipasha kuingia, lakini nashangaa walinitumia message eti zitafika Wednesday ya hii week tuko hemu. Na zilipasha kufika Wednesday ya wiki jana, last week ndio zilipasha kuingia, lakini nakuwa eti zitaingia Wednesday. So kwa hiyo sio nyinyi peke yenu tu ndio mizigo zinakawia, hata mimi pia nguo zimekawia. Kwa hiyo ndo nguo ambazo zenye tuko nazo. Kwa hiyo piga simu ili upate ya kwako.
nguo zangu zinakuwaga ni ma OG. Hizi nguo ni ma OG, ma originale. Vlisco, waxi olande, concipel. Concipel, waxi olande from Vlisco. Zinatokea Vlisco. Sate coton, unaona ni ma sate, ma originale. Ma première qualité, first quality. Ndo zinakuwaga nguo za MO Boss Lady. Kwa hiyo usikose, usiseme omi, nilikuwa nataka rangi ya ruje ikaisha, nilikuwa nataka green. Wapenda green kama mimi, karibu. Na muwe wavumilivu, sasa nilisema juu ya posti, lakini ninaamini hii wiki watatengeneza na kila kitu kitakuwa sawa. I believe so. Ninaamini kabisa watatengeneza na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo muwe mavumilivu sana na mtanisamehe kabisa kiukweli juu kwangu mimi ni kitu cha kushangaza sana kwa sababu haijawahi fika kabisa. Jua hata na mimi nguo zangu ziko mnjia, ziko zinakawia sana. Masipere iko inakuya, ma arrivage ya masipere waxi iko mnjia, ndio hiyo niko nasema itafika Wednesday. Kwa hiyo mujitayarishe, nitazikifika nitaingia tena YouTube, nitawatumia wateja wangu. Usisahau kushare hii video. Don't forget to share this video to your friends, to all your platforms, kwa mitandao ya kijamii yako yote. Usisahau kushare hii video ili wale ambao wanahitaji hizi nguo waweze kuzipata. Yeah, nawashukuru tena watu wangu, Mungu awabariki. Ni hayo mawili ndio nilikuwa nayo ya kuambia kuhusu post. Gis post inachelewa, inatuchelewesha mwezi huu na nguo ambazo zimerudi kwenye stock. Hizi nguo zimerudi ndani ya stock. Na la tatu, maspere waxi ziko munjia, ziko zinakuya. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tutapata sipere waxi za mzuri sana, ma nouveau arrivage za mzuri za ma sipere waxi. Kisha mwezi wa sita tutafanya waxi Hollande. Ma Sate Royale zilitoka pia, nazo zikifika mutaziona kwa MO Boss Lady. Basi nashukuru watu wangu, Mungu awabariki kwa upendo wenu, Mungu awabariki kwa kunisupport, Mungu awabariki kwa usikilivu wenu, Mungu awabariki kwa jambo lolote, Mungu awabariki kwa uaminifu wenu, kwa kutuma hela zako na unaamini utapata nguo zako ama mzigo wako. Basi niko hapa ni wenu mpendwa MO Boss Lady, na muwe na siku nzuri. Bye.